naibu wa rais naonekana kama anaongea hakuelewa jukumu anaokabidi yeye kama kiongozi ya pili ya taifa. Nafaa kuongea kwa niaba wa Kenya wote. Leo amerudi kiongozi ambao nafaa kuiga na wananchi wanaongea mambo ya jimbo ambao yeye alizaliwa. Wanafaa uwe wa Kenya, sio viongozi naongea mambo ya jimbo ya kabila. Kwa hivyo tunatoa mito. Kuna rais yetu. Minendo yake naweza leta hatari kwa inchi ama bunge afanye photo of no confidence ondolewe katika hicho. Haistahili kabisa. Inchi yetu Mungu, watu walime, budget, tumesema hata mbeleni hii budget yataumiza wananchi. Budget imeingizwa mambo ya magari na mambo ya mboga anauza sokoni. Gari tunaweza wacha nyumbani, watu serikali akitaka achukue mafaa nini. Lakini kama naingilia vitu vidogo vidogo wananchi ya kawaida naishi naye, talete shida, tunatoa bunge wasithibitishe. Wakithibitisha, lazima athibitishe tu pengine. Nafikiri mzee wetu Raila makao yao naelekea huko baada ya Addis Ababa. Lakini sisi kama tuko hai tutabaki hapa tu. Tukibaki hapa, chama cha ODM uwe chama takuwa hai. Asitingize na watu walagai. Wauzaji ya drugs sasa wanakimbia kila mahali. Ati hawa ndio wanataka chukua viongozi ya nyama. Na hii bunge mizi inatoka ba Migori amebora ardhi yote ya Bosta. Na hawa hafai. Hawa sio viongozi. Hawa watu chafu. Haistahili. Tuna viongozi ambao ya chama. Chama hii asiumbe na asikufe, asuwe kama ile Ford Kenya. Ford, wakati ilianzisha Ford, walagai akaingia akagawa ya chama, kuna Ford asili, Ford Kenya, sasa Ford Kenya ilikuwa chama ya jimbo moja. Chama ODM, chama kitaifa, tulinde, tukae vizuri, sababu mtu utakuwa hai leo, kesho na kufa, sijui kama tutafika, wasilagae na wadragisti, na watu chafu, isiyoeleweka.